Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Karibu kwenye Gen X Online TV. I hope wewe ni mmoja wa wadau ambao wanapenda sana kufuatilia michezo lakini pia vile vile na masuala ya kiburudani. Mimi naitwa Mr. Chibwaga, utakomitisha sana ukifanya hivyo. Muhimu ni kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Leo kuna moja kati ya mchezo mkubwa sana ambapo timu ya Mwadui itawakaribisha timu ya Simba Sports Club, mchezo ambao utachezeka majira ya saa 10 kwa masaa ya Afrika ya Mashariki. Mchezo huu ni moja kati ya mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kwa upande wa Mwadui kutafuta pointi tatu muhimu, lakini pia vile vile kwa upande wa timu ya Simba Sports Club nao pia kutafuta pointi tatu muhimu ili mradi kuweza kukaa nafasi nzuri katika ligi kuu Tanzania bara. Mimi nakukumbusha tu kama hauja subscribe wakati ni wako, embu subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata habari na matukio mengi ya kimichezo kupitia hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Utakuwa umetisha sana sana, yani ile sana. Ebarei.